Class, leo nataka tuimbe. Mko tayari? Yes, baba, uko tayari? Dawa ya moto ni? Na wewe head boy, uko tayari? No. Amuma, unaogopa baba atakushinda. Nyinyi mtajua hamujui. Okay, baba, na unataka tulete nani pia mshindane na yeye hapa? Takataka naitwa Gacheta. Oh, Rigiji. Aya, Rigiji, kuja muimbe basi. Piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni. Na wewe kuja tu. Kwanza wewe ndi utuanzie. Stop. Yu maneno yako inaharibu masikio yangu bwana. Ruto, you are next. Hakuna Mungu kama wewe. Hey, kwani umekuwa pastor unaanza hapa na hizo maneno ya kanisa? Huyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu, ni kimbelembele yake. Wewe pia keep quiet. Aya, Ruto, hebu tuimbie. Hakuna Mungu kama wewe. Nyamaza, unaniharibu masikio. Aya, baba, wewe ndio next. Round the way of Mexico, where the sunshine daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. Hey, correct. Wewe sasa ndi umeshinda, ama ni aje? Wani baba ni wanani, hata baba ni wetu.